Tiro wana kistaff, wanasema eti nitafeli. Yeah. Ni ndoto ama, au ndo itakuwa kweli. Mademu wanasemaje? Yetu tuwe miwani kwanza uangalia alafu uimbie. Kama sure. Mstari miwili vya ngoma yote ambayo unajua mademu watasikia watapagaa. Yangu sio. Yako eh. Nakumbuka one day nilipigwa nkomizo na ndugu zako sababu kamera yako. Kamera nambari 3. Ukasema mi wako. Siku wanase nilikanika uguza majira yangu sababu yako. Ukasema mi wako. Mzee katisha kweli, sio autotune. Kabisa. Karibu sana. Mombasa kuna semaje ndugu yangu? Nashukuru Mombasa tuko vizuri, tunaendelea vizuri bro. 001 music bado. Iko vizuri. Sababu kwa ndoto pale nimeshtuka nikisikia ukiongelea masuala ya kustaafu. Okay, ni ni moja ya ideas tu ya nyimbo. Yeah. Kabisa nakupata. So wapi si unajua hapa tuifanyaje kikawaida, hii ni kali za wana ya Wai Mashariki na tunapiga story kikawaida. Zingine zitakutia kwenye box, zingine utajitoa kwenye box. Uko tayari? Niko tayari. Tarehe 26 Februari mwaka 2021 unakumbuka nini? Eh, hey, tarehe 26. Yeah. Ni tricky sikumbuki. Kumbuki. Ndio siku rasmi ambayo uliupload nyimbo yako ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube. Wow. Yoni fix. Eh, hiyo siku unakumbuka nini, ilikuwaje kwenye maisha yako, unajua kwamba chupa la kwanza professional official linaingia kwenye mtandao wa YouTube wa Kenya, utakuwa unatazama na dunia itakuwa inatazama. Okay, ilikuwa nini? Kwanza nilikuwa na naomba sana Mwenyezi Mungu watu waipokee vizuri kazi yangu. Yeah. Na nashukuru mapokezi yalikuwa mazuri, sababu after ku upload nilipata feedback, kila mtu anakuwa anasifia kazi. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Na sasa hivi tukiangalia baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutoka 001 na ambao sasa hivi mpaka wanafahamika Kenya nzima, APC uko si kwenye list ya wasanii ambao walifanya vizuri sana mwaka jana, sababu mwaka jana tulikuwa na nafasi kubwa sana ya wasanii kujionyesha. Mwaka huu kidogo kumekuwa na kampeni na wasanii wakojojojoje wakiachia kazi. Lakini kwa wale wasanii ambao wanajiamini sana, tunaona mnaachia kazi. Sio? Sasa hivi APC kwenye simu yako kuna inajia umetoka kurekodi studio pale tuseme kwa TK2 kwa mfano. Alafu simu yako imejaa. Sawa, inabidi udelete nyimbo ya msanii mmoja kati ya wasanii watatu. Na nyimbo ya Big Classic, na nyimbo ya Tile Brown, na nyimbo ya Masauti. Utadelete nyimbo ya nani? Niweke nyimbo yako. Eh. Okay, hao ni wote ni wasanii ambao mimi napenda kazi zao. Kama wakati mgumu. Moja wao ndio ngoma, iwekewe ngoma yako kwenye simu. Ni ngumu. Ama tuibadilisha, tuitwist. Mesema nani? Big Classic, Masauti, Tile Brown. Ndatoa Big Classic. Naamini Big Classic anatazama hichi kipindi sasa hivi. Na mwisho siku utajua kwamba APC anakuweka wapi kwenye roho yake, sio? Sawa, APC. Kwenye usanii wanasema ni biashara ngumu sana, na wanasema ni biashara ambayo mwisho siku ukisikia watu wengi ambao wanazungumzia muziki wanasema ni biashara ya hasara. Kwa kuwa unaamini kwamba muziki ni biashara ya hasara? Siamini, sababu unajua kila mtu pia ana kile anachopanda ndo anachovuna. So mimi siamini kama muziki ni hasara. Inategemea, kuna wengine nawapeleka hasara, kuna wengine inawapatia mafanikio. Naam. Sawa. Nikisikiza nyimbo zako za way before, wakati unaanza, ulikuwa una sound sana kama Alikiba. Lakini sasa hivi tunasikia kwamba sound imebadilika. Hii imeletwa na baada ya wewe kukutana na Alikiba na kukwambia kwamba unataka kumnyang'anya mashabiki, ama imekujaje kujaje? Ama ni ukuaji tu wa muziki? Okay, mimi naweza sema watu walikuwa hawajanisikiza, hawajanipatia sikio vizuri. Watu wanajua kwa kusikia Alikiba na mimi, ukisikia ngoma zote kwa pamoja, bila lazima utasikia utofauti. Sema sauti walikuwa wanafananisha na Alikiba. Lakini si eti kwamba mimi naimba exactly kama Alikiba. Lazima kuwa na Alikiba, tabaki kuwa Alikiba. Kitu ambacho Alikiba alinambia ukitaka kuwa mkubwa zaidi, lazima hata kama mimi unanifagilia, lazima pia uongeze na kitu chako ndo huu. Yani watu wakuone mkubwa wewe kama wewe. Na tukiangalia management yako na timu yako, wana ukaribu sana na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana Afrika Mashariki. Mbona tujiona APC amejitokeza na kufanya labda na msanii kutoka 255 kazi, ama ipo na muda utakuwa unakuja kuachia? Okay, sasa hiyo ni swala la management, na mimi najua management anashughulika, kila kitu kiko sawa, na ikifika wakati wa kuwa tuna release ngoma collab na watu wa nje,
basi watu waziona. Na wewe binafsi kama msanii tukitoa management, sababu mwisho siku msanii ndo CEO, ndo manager wa kazi yake. Yeah. Na mwisho siku ndo utajua kwamba nikifanya na yote ingeni vizuri afu naambia management kwamba nice tukifanya na huyu itakuwa poa. Sasa tayari usha approach ama usha ingia kwenye malengo yao, tayari ipo kwenye plan. Yeah, na sababu nishakuwa na nishakuwa kama Alikiba, nishakutana naye tushazungumza mambo ya collab, nishakutana na Rich Mavoko, Lava Lava. Wako wengi sana. Nazungumza, so anytime ikifikia time ya kuwa tuachilie collab, basi tutaachia, sababu nimeacha sasa uongozi shughulikie, sio mimi. So ukiangalia sasa hivi right now kwenye mziki umejitokeza vijana wa genge tu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Ukiangalia kwa mfano Kokos Juma alizungumza na wengine wengi wamezungumza wakisema kwamba management ziliwaumiza na walikuwa wanakula hela yao, ndio mwisho siku bwana wanafikia kwenye maisha ya kuhangaika. Wewe ukisikia taarifa kama hizo kutoka kwa wasanii wenzako ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa hivi wasikiki, wewe inakupa uoga gani na inakupa maarifa gani? Okay, kwa upande wetu sisi inakuwa ni tofauti kidogo, sababu najua sisi tuna mwenye ana fund zilizo music ni mheshimiwa Ali Hassan Joe. Yeah. So mheshimiwa yeye ana fund, but hakuna siku ashaitisha pesa yake ama kuna percentage yote inakwenda kwake. No, yeye haitishi, ana support tu. Sijui kama unanielewa. Sasa sisi tunakuwa na tofauti na wao. Sasa 001 music touch tuifahamu tukiundani. Umesajiliwa kwenye miaka fulani utakuepo ndani, ama ukiamua leo kwamba kesho umepata mtu mwingine tofauti anataka kufanya kazi na wewe, lebo tofauti utafanya nao, ama itabidi tena turudi tumwaka 001 music? Okay, mimi na binafsi naweza sema ikitokea mheshimiwa amenipa fursa ya kuwa nifanye kazi kwingine, kwa nini nisifanye? Nitafanya, sababu mimi nafanya, sababu yeye ndo ananisupport. So kauli yake mimi nitaiheshimu akisema nifanye kazi na mtu mwingine. Yeah. Ukipita mtaani alafu usikie wana wamekaa tu kitaa alafu wanasema kwamba apisia juu kuvaa, apisia na ringa, apisia juu kuimba, utawajibu nini? Mimi naamini si kila mtu anakubali mtu. Unajua si kuna mtu atakukubali na kuna mtu atakukataa hata ukajipendekeza vipi. So mimi ninapokutana na mtu amenikataa, si lazimisha maana ichukulia tu sawa huyo anikubali. Na mimi naendelea, siwezi kumhukumu ama kufeel vibaya, no. Nashukulia mtu huwezi kukubalika na mtu watu wote. Yeah. Yeah. Ukiangalia ngoma zako zote ambazo umezifanya, ni ngoma gani ambayo wewe huwezi kuisahau na kwa nini hiyo nyimbo huwezi ukaisahau? Ina nafasi gani kwenye maisha yako yani? Nyimbo ya kwanza kabisa kuchukuliwa kwa 001 Music ndio ni ngoma ambayo siwezi kuisahau, sababu kwanza ni nyimbo ambayo ilinipatia morale ya kurudi tena kimziki, sababu nilikuwa nimeshakata tamaa mambo ya muziki, nimeshaachana nayo. But nilipopata fursa nikaiimba na uongozi ikakubali hiyo nyimbo, na nashukuru ilivotoka, watu wakaipokea kwa vizuri. So ni nyimbo ambayo siwezi kuisahau hiyo ngoma, na ni nyimbo ambayo nimeitunga miaka ya nyuma mingi sana, lakini nikaja nikiachia mwaka jana. Yeah. Nyimbo yenyewe inaitwaje? Sema. Yeah. Sio, na mimi nataka useme kabla utoke kwa nyumba, naamini unaangalia vitu ambavyo unavivaa, sio? Na una hakika kitu ambacho umekivaa. Yeah. Shati ambayo umeivaa ina vita kingapi? Ina vitaki ngapi? Si hesabu. Naitwa PC. Sasa hivi PC una gari lako. Gari lako ni 5-seater. Sawa, kwenye hiyo 5-seater wewe ni dereva. So ina maisha inabaki viti vingapi? Vine. Kwenye hivyo viti vine kuna wasanii watano nje. Sawa, yupo Saru, yupo Avril, yupo Nadia Mukami. Sawa, yupo Mboso, yupo Susumila. Inabidi wanne waingie ndani, mmoja baki. Utamwacha nani? Mboso. Utamwacha Mboso. Mbona Mboso? Yaani umesema confident sana. Yeah, sababu okay, mimi nimesema hivyo sababu kwanza mimi napenda sana vya nyumbani pia. Yeah. Yeah, so utamwacha Mboso. Yeah. Kwa katika naamini kila msanii huwa anahangaika kutafuta wasanii wengine ambao labda atakolaborate nao na kufanya kazi. Yupo msanii Kenya ambaye umejaribu kumtafuta kufanya naye kazi na akashow dharau ambayo hukuipenda? Okay, mimi kiukweli sijawahi onyesha dharau, sababu wengi sija approach, wana approach wana management, sio mimi. Hujawahi kum approach msanii? Yeah. Aha, nice. Sasa hivi ya PC ametoa nyimbo zinafanya vizuri, na sasa hivi umetoa nyimbo mpya ya Ndoto. Yeah. Ndoto inazungumzia nini? Ndoto ni nimegusia historia fulani, yani ni vitu binafsi vinambavyo mimi navisibu. Kwa mfano ushakutoka kwenye sehemu nzuri, lakini unafikiria pengine kesho nikadondoka.
inakuwaje, sababu kuna kunakuwa na watu ambao sio wote waliopenda sisi kama Zuzu Music kusimamwa na mheshimiwa. Unajua kuna watu ambao wanakuwa wapinzani obvious. So wengi sana utamani sana hata pengine sisi tuflopata hata leo. So ni ngoma ambayo nilikuwa nimetunga nikasema niliota mpenzi wangu nimeachana, amenikimbia sababu nimeshuka sisikiki tena. Na mpenzi unaye? Hiyo sisi kuku hiyo na yaka kwa mabana. So nikaota manager wangu mwenyewe hata hana issue na mimi. Yeye yuko vizuri lakini hana mpango na mimi. Yaani yeye ashakatisha biashara za. So ni vitu ambavyo watu wengi uzungumzia. Pangoja pengine mheshimiwa staff tuone Zuzu Music itafanya nini. Naam. So ni vitu ambavyo ni true story nimeimba bana. Kabisa. Alafu mbona ukamoi kwetu lyric video sio official video kabisa? Okay, ni ngoma ambayo tu nilitaka tu ni release. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa na kifini nikasema acha ni release lakini sio ti kwamba ni ngoma ambayo nilikuwa nasema nataka kuanza nayo. Naam. No, ni ngoma tu nataka kuangalia tu je watu watapokea vipi. Naam. Lakini nyimbo ziko nyingi sana zinakuja. Yeah, tutarajie collabo zinakuja, mashabiki wako tarajie nini? Yeah, collabo, kuna collabo, kuna singles, ziko kazi nyingi sana. Mimi nimefanya album nzima. Mhm. Yeah. So tarajie utakuwa na chi album. Naacha single. Naacha single. Yeah. Sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wanaogopa kuachia nyimbo sababu ni msimu wa siasa. Wanaona kwamba wakiachia kesho mshoshoko atakuja chekwa. Oh, uogopi hiyo? Mimi siogopi sababu mimi natunga nyimbo sana. So once natunga na kama haijafanya vizuri natoa nyingine. Yeah. Siogopi eti kwamba itakuwa ni siasa. Unajua mafanzi wako ni mafanzi wako. Yeah. Na once unapotengeza kitu kizuri lazima watapokea. So mimi sioni kama kuna tatizo. Sawa sawa. Tukiwa tunamaliza PC. Yeah. Mimi nakumbuka ulikuwa na dread fulani hivi afu unaona sasa umenyoa. Yeah, na nilinipa swali la kunyoa. Kwenye kinyozi wangu huwa anachukua dakika 5 kunyoa vipara 5. Au anachukua dakika 5 kunyoa kipara kimoja. Atachukua dakika ngapi kunyoa vipara 5? Sijakupata vizuri. Anachukua dakika 5 kunyoa kipara kimoja. Atachukua dakika ngapi kunyoa vipara 5? Ni 20. Mm. Vipara vinyole ndugu yangu ambiwa vitandao kijamii wanakupata. Okay bwana, mimi napatikana kama Happy C official, same zote napatikana kama Happy C, na nime release ngoma yangu inajulikana kama Ndoto, ndo ngoma ambayo ni mpya, na mwenye ajitazama aende akaitazame na share comment yako ngoma iko vipi, na soon tunachia ngoma zingine kabisa. Yeah. Wape tukionjo tena alafu Teska atakuwa anaiweka. Imekuwa shani na fahari kubwa sana kuwa nayo hapa, ukiiachia hapa ndo nyumbani unaileta tu. Kwenye mwanga kumetanda kiza, kuwa nyota tena ni miujiza. Yai limekuwa viza, hata walobebwa wanaliza. Ai, ni ndoto ama, au ndo itakuwa kweli. DJ.